Hamjambo, hii ni Virginia Wakali TV na wakaribisha wote, wote mnaangalia, mnatuona vizuri na tutazama tukiwa hapa kwa Wangale TV ama Virginia Wangale TV. Na sasa hawa ni wana youth, naona hapa na watawaibia, tukimkaribisha wa moyo na our mom of Virginia Wangale ili watuibia wimbo. Sina lingine la kufanya isipo tu nimuite wa moyo ili akuje tukaribishe ili wakituibia. God bless you. Amen. Asante sana. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Praise God, Virginia Wangale TV. Good evening. I hope everyone is doing okay. As for me, I am very, very okay. And I thank God for the gift of life. Na kwa sababu ya leo. Asante sana kwa kuni come kwa church yenu. We are at Body of Christ. And I'm really excited to be here. Tuko na mom. Ni mama ameshinda church leo, by the way. I left her. I went to some Shuguli 1, 2, 3, and then I came back and she's still here. So may God bless you so much, ma'am. Na aone hiyo ukaa kwa nyumba yako ukimtumikia with these wonderful ladies and our gentlemen wenye wako hapa, just to praise the Lord. May God bless you so much. So for anyone who doesn't know me, my name is Moyo Kamodo, na mimi ni daughter wa ma'am, and God bless you so much. So sasa naika mama. Okay. So, CEO Virginia Wangale TV, who is my mother, Virginia, you come, we sing with you, remember to imbe. So, we sing the song that you featured me in your song. So, we sing that song, and we hope you'll be blessed, as also these ladies will be blessed. God bless you. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you so much, Virginia Wangale TV. Today, we thank God, sababu tunasemaga sio kawaida, sababu wakati mwingine na mwingine tunakuaga kwa kazi na kwa mambo hapa na pale, but today nimejikuta nimeshida kwa nyumba yake. Mwenyezi Mungu, I thank God for that, sababu nakumbuka Daudi alisema sitawahi toka kwa nyumba yake Mwenyezi Mungu, sababu wakati nilikuwa mdogo na wakati nimezeeka sijawahi ona mtu hata mmoja mwenye anamtumikia huyu Mungu akamwacha hivyo. Kwa hivyo thank you so much because of welcoming me here. Nashukuru sana na ninashukuru sana kuona vijana na wasichana wadogo wenye wanatumikia Mungu, sababu tunajua hiyo ndio inakuaga ombi letu. Kwa hivyo we thank God for that, and I want to introduce a new program kwa Virginia Wangale TV on Friday every saa tatu. Yes, tutakuaga na Kigosho Night with this beautiful and handsome men. Tutakuaga na Kigosho Night na tutakuwa tunawaombea, tutakuwa tunasifu, tunakuwa tunakopolewa wenye wako na mahitaji tofauti. Tutakuwa pamoja tukieneza, sababu injili lazima iendelee. Kwa hivyo I thank God for that, na ninashukuru Mungu sana sababu amekuwa mwaminifu sana, na ninashukuru sana sababu vile ameniweka nyimbo ama sifa kwa moyo wangu. Na sababu tuko na moyo, nataka tuipe ile wimbo, tuipa na moyo, na I thank God for that, sababu tunajua kuna watu wengi sana hapa wako na vipawa. Mkiangalia hiyo hiyo video yenye nimeweka hapo, mtaona ni watu wenye wako na vipawa. Tunaomba Mungu kaweza kuenda bali sana, sababu naye ni Mungu. Kwa hivyo we thank God for that. Kwa hivyo our DJ ukitupeleka tutasikia vizuri sana. Kwa hivyo karibuni sana. Oh,
sana vijini wa Wangari TV. Asanteni sana wana youth. Tunashukuru Mungu. Hivyo ndio tunakuwa tutakuaga na kigosho. Inaitagwa kigosho night. Tutakuaga hivyo hivyo ndio tutakuwa tunatukuza huyu Mungu. Kwa hivyo mbarikiwani sana na tuko na jipo mingi sana. Tutaka kuiona utaiona kwa vijini ya Wangari TV. Mbarikiweni sana. Amen. Asante sana mkiwa kule diaspora. Msalimike. Nasema ni asanti sana kwa familia ya Kamotho. Mbarikiwe sana, mmekuwa waparaka katika ikanisa yetu, katika wanayudh. Mbarikiwe sana. Na mkieda mwasalimie. Na wale wako kwa mtadao, usalimie huyo kwa karibu na wewe. Na nyinyi mko nchi za mbali, msalimike sana. Amen. God bless you, ma'am. God bless you, Kamotho. Mbarikiwe sana. Amen. Wakati mwingine Friday tutakutana hapa tu kwa hii mtabo ya Virginia. Tukiwa wa Virginia Wangari, tukiwa kwa Kigoso night. God bless you. Amen.